hatutaki michezo, hatutaki nyefu nyefu, sindio? Na Tranzoya governor, Tranzoya ni commando. Nilisema hivyo, wengine atanipeleka seneta, nisema commando. Iko mama mwingine asema yeye ni commando ya Yesu, wajaitwa kwa seneta. Mimi ni commando hapa. Na nitaongoza watu yangu, jamii zote ya Tranzoya, tuende Kanani. Na karibu hiyo Kanani nafika, si ndio? Lakini tuko na viongozi dunia hii, wamekaa kwa siasa miaka yote. Hawezi kusema hata amesaidia hata mtu mmoja. Kazi yake ni kutumia wananchi kama mabega kukanyaga, anakula matunda, alafu anasema tunaumia. Na yeye haumii. Hiyo ukora yao tumegundua, si ndio? Na haki ya Mungu, mimi siogopi mtu. Tutaonana mundu kwa mundu, si ndio? Hatuwezi kupali ujinga ya podi Kenya Tanzania hii. Hakuna, hatutaki. Wewe kama ni kiongozi umekaa miaka mingi kwa uongozi, anza angalia boma yako iko namna gani. Ewana ulumu kwa hii, pako pako ni kimozi mwitana, si ndio? Chata ambamo adomu vai kweli. Na wende kuka kufi na kubwane mozi na kuona mkwala mriyani. Kukata mkirizu mazibando wale jema, si ndio? Hii uongozi ya wanduya karibu kuna ngombe zingine karibu tunachinja. Hatuwezi kubali. Na uongozi mtu akubatizi, ndio? Hata masimba kule ukichakani kule mwituni, simba anakuanga tu moja kwa boma, si ndio? Na wakati amezeeka huwa atoki. Wale simba ambao wanakuja ndio wanafukula yeye. Hata hii wetu karibu tunafukula. Ama namna gani? Wapunguze speed, ama hii mwendo tunaenda naye watashangaa sana. Uongozi wa sehemu hii umebadilika. Ile uongozi ambao uko sasa hivi, uongozi wa kuangalia maslahi ya mwananchi. Sio kuangalia uongozi wa viongozi. Sio kuangalia maslahi ya viongozi, ndio? Iko wengine mimi nitembea na hapa nikajaribu wakapata kura. Sasa hizo wanaambia watu natembea kusaidia. Genda kule.